Mimi ni George Kahema Madafa, balozi wa Tanzania nchini Italy. Nataka kueleza kwamba mimi na wafanyakazi wenzangu wa balozini na jumuiya ya Watanzania walioko hapa Italy kwa ujumla tumepokea kwa masikitiko makubwa sana na huzuni kubwa kifo cha mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Msiba huu umetukuta katika mazingira ambayo ni magumu kidogo, kwa sababu hapa kwetu karibuni robo tatu ya nchi na makao nchi ambapo ni hapa Roma tuko katika lockdown. Kwa hiyo hata ufunguzi wa kitabu cha rambirambi kwa ajili ya watu kuja kusaini hapa ubalozini imeshindikana, na tukaona kwamba labda njia pekee ambayo tunaweza tukafanya ni kufanya ibada maalum ya kumwombea. Nashukuru kwamba ibada hiyo tumeifanya leo kwa mafanikio makubwa, na ndugu zetu wengi ambao tupenda waje wameweza kufika. Na kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru baba askofu na mapadri ambao walikuja tukashirikiana nao katika ibada hii. Ni matumaini yetu kwamba maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu basi yatafika na mpendwa wetu atalazwa mahali pema peponi. Vile vile nitumie fursa hii kumtakia mema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyeapishwa jana, na ni matarajio yetu kwamba ataweza kuvivaa viatu vya marehemu Magufuli na kwamba nchi yetu itaendelea kuwa na amani, umoja na mshikamano, na kupiga hatua kubwa mbele ya kiuchumi kama ilivyokuwa ikifanyika chini ya marehemu Magufuli. Bwana alitoa, Bwana amekaa, jina lake lihimidiwe. Amina.